Bana, duniani kumekuwa na surprise kubwa sana. Hii ni kutoka pale nchini Marekani. Mtu aliyezaniwa kufa kwa zaidi ya miaka 30, aliyekuwa ni mwanamuziki maarufu sana pande zote za dunia. Hapa tunamzungumzia Tupac Shakur bwana, majira ya jana alionekana katika show ya Snoop Dogg pale nchini Marekani. Hii ni live, sio uongo wala sio nini. Alionekana live majira ya jana katika show ya Snoop Dogg. Bwana, jambo hili likazua mtafaruku na sintofahamu kubwa pale nchini Marekani kwa mamilions ya watu na dunia nzima, kwa sababu kwa miaka 30 alikuwa wapi Tupac? Kwa miaka yote hiyo 30 alikuwa wapi? Sasa rekodi tunarejea ni kwamba siku ile Tupac amekufa, mama yake aliripotiwa kuzungumza kwamba yes, Tupac ameamua kutafuta njia salama ya kupumzika baada ya kuwa na maadui wengi sana duniani. Sasa watu hawakuelewa ilikuwa na maana gani. Walikuwa najua labda alikuwa akimaanisha kifo chake vile alivyokuwa amekufa baada ya kupigwa risasi. Kumbe mtu mzima Tupac hakuwa amekufa. Alafu kuna taarifa pili zilizowahi kupatikana kwa baadhi ya watu wakuwa wakisema kwamba Tupac alionekana maeneo ya Mexico, yes, kwa wakati fulani. Baadaye pia yes, kumekuwa na mambo mengi kuonekana sehemu kadhaa kwa Tupac. Sasa majira ya jana katika show ya Snoop Dogg, Tupac alitokea live bila chenga mbele za watu na kudhihirisha kwamba hakufa, yuko hai. Sasa FBI wa Marekani yes, walianza kufuatilia kuhusiana na kifo chake majira jana baada ya kuonekana. Basi FBI wa Marekani wakaanza kufuatilia kuhusiana na kifo chake, na katika kufuatilia wakagundua ukweli kwamba ni kweli Tupac Shakur hakufa siku ile. Hakufa, ila kuna mtu mwingine ambaye alikufa kwenye gari ile ambao Tupac naye alikuwemo. Manake walikuwepo watu wawili, na wakati imepigwa risasi ni kwamba kuna moshi mkubwa ambao litokea, inaonekana ni moshi wa kuwekwa. Yes, baada ya hapo manake moshi ulitumika kuswitch na kumuondoa Tupac katika eneo la tukio. Na hii wameeleza kwamba FBI kwamba ni baada ya kuonekana Tupac kufuatiliwa na maadui wengi sana kutaka kumua, kwa hiyo kaamua kutengenezwa zengwe ile ili kwamba Tupac aonekana amekufa na kukimbilia kuishi nchini Mexico ili kulinda uhai wake. So hii ndio taarifa kutoka pale nchini Marekani baada ya Tupac Shakur kuweza kuonekana katika show ya Snoop Dogg majira ya jana night. Yes, mambo ni fresh, mambo ni poa. Kama bado hujasubscribe channel yetu, subscribe sasa.